Online TV Nuru Njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu wa ala sayyidina Mustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia khairi kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa ada kuelekezana juu ya masala tofauti ya miti iliyotuzunguka katika jamii zetu, leo tupo tena katika visiwa vya Zanzibar na leo tuko katika eneo hili la shamba. Kama unavyoona mbele yangu, nafikiri mchukua kamera atakuonesha nini kipo mbele yangu. Leo mbele yangu pana chaka kubwa la mti wa kifa uongo. Kama unavyoona mashallahu umetanda. Unaonekana kama ni bustani iliyopandwa. Huu ni mti unaoitwa kifa uongo. Na kwa nini ukaitwa kifa uongo? Angalia kwanza kitu kimoja kitakachotendeka wakati naugusa huu mti hapa mbele yangu. Umeitwa kifa uongo kwa sababu huu mti una sifa ya kujilinda mwenyewe. Unapougusa huu mti unalala ili uone kama umeshakufa. Angalia kila nitakapopagusa huu mti utafanya nini. Angalia kila nitakapopagusa huu mti utafanya nini. Angalia kila nitakapopagusa huu mti utafanya nini. Angalia hata nikiligusa jani moja la huu mti kwa kutumia kidole changu litareact vipi. Angalia ukiligusa nini linafanya. Hili ndilo lililofanya mpaka huu mti ukaitwa kifa uongo. Manake baada ya kwamba jani tulinakufa, hata kitawi chake basi pia linaangusha chini, kiasi ambacho ukiuona utasema huu ni mti ambao tayari umeshangoka, tawi lake limeshakufa. Lakini ukiuachia huu, baada ya muda mchache huu mti unakuja zake juu. Huu mti una faida kubwa sana katika tiba, lakini vile vile huu mti ni kiboko ya wachawi na washirikina. Lakini vile vile huu mti wengine wanauita mti wa hisia. Kwa nini ukaitwa mti wa hisia? Kwa sababu ni katika mti unaochukua hisia. Ukiona mtu ameugusa, unafanya umekufa ili uweze kupoteza hisia, wewe uone kwamba huu mti umeshakufa. Leo tutachukua baadhi ya faida za mti huu wa kifa uongo. Kifa uongo. Kwa nini kwanza ukaitwa kifa uongo? Tumeshatoa sababu yake ya huu mti kuitwa kifa uongo. Lakini vile vile mti huu kama unavyoona katika kipindi kilichopita tulipozungumzia faida za mti wa mlonge au faida za mti wa mronge, tulisema kwamba miongoni mwa faida za mti wa mronge, unapouchanganya na mti wa kifa uongo, basi unaweza ukapata dawa ya kuweza kuibalance sukari yako yenye kukusumbua. Kwa hivyo wale watu walikuwa wakijiuliza kifa uongo ndio mti gani? Huu hapa ndio mti wa kifa uongo. Pia unapatikana kwa wingi katika visiwa vya Zanzibar. Lakini moja kwa moja tuangalie faida yake ya moja kwa moja mti huu wa kifa uongo, nikiwa naendelea kuzunguka kwa ajili ya kutizama. Kwanza mti wa kifa uongo, kama mti wa kifa uongo unavyoona hapa pembeni yangu, maana na ukalia kitako kwa sababu mashallahu ni mti ambao upo mwingi, umenawiri na umenawiri vizuri sana. Mti wa kifa uongo, faida yake ya kwanza mti huu kama unavyoona,
mti wa kifa uongo ukiuchukua ukakata matawi yake mengi tu, halafu ukayanika sehemu ambayo haipiti na jua. Manake anika sehemu katika sakafu kavu ambayo haipigwi na jua. Baada ya hapo nenda kachukue mti wa mchunga. Mchunga ni ile mboga yenye majani marafu inayoota katika sehemu za mitomito yenye maji maji. Huu mti tunauita ni mboga ya mchunga. Watu wa visiwa vya Zanzibar mti huu wanauelewa sana. Ni katika mboga chungu sana ambayo inaanikwa, inachujwa na maji mara tatu mpaka mara nne ili kuweza kupunguza uchungu. Chukua mti wa mchunga baada ya kuanika. Chukua mti wa kifa uongo baada ya kuanika. Kila mti huu saga mbali mbali. Pata unga wa mchunga, lakini vile vile pata unga wa kifa uongo. Weka vipimo sawa. Ikiwa utaweka kifa uongo vijiko vitatu, weka na unga wa mchunga vijiko vitatu. Baada ya kuchanganya hii dawa, ikoroge pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja ukapata unga wenye mchanganyiko wa miti miwili. Hii ni dawa mjarab sana ya kubalance sukari. Hii ni dawa mjarab sana ya kupunguza pressure. Hii ni dawa mjarab sana ya watu wenye matatizo ya tumbo la kubiruka. Manake kama una matatizo ya tumbo la kubiruka, una tatizo la sukari kupanda juu kupitiliza, lakini vile vile una tatizo la pressure yako kupanda juu kupitiliza. Unga wa mchanganyiko wa kifa uongo pamoja na unga wa mchunga unakoroga katika kikombe cha maji ya moto kimoja, unakoroga unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 11. Hiyo ni dawa tosha kwa wenye matatizo ya pressure, sukari, lakini vile na tumbo la kubiruka sana. Tuje katika kuendelea kuangalia faida nyingine kwa mwana mama au baba ambaye anakosa hisia la tendo la ijmai. Kwamba yeye anafanya tendo la ijmai na mwenzake, mkewe au mumewe, lakini kinachomuumiza kwamba katika lile tendo anafanya just kumridhisha mweziwe, lakini ile hisia haipo, au yale matamanio ya tendo la ndoa au ile furaha ya tendo la ndoa anaikosa. Vipi itamsaidia? Njoo mpaka katika mti wa kifa uongo. Njoo na nafaka zako kama ni sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unataka kuwatolea wale wadudu ambao wapo katika mti huu. Ukifika weka nia yako, tia nia yako, kwa sababu maradhi ya hisia mara nyingi yanaendana na watu wenye matatizo ya majini mahaba au wana sihri rabitu, ule uchawi wa vifungo. Mtu kafungwa ana jini mahaba. Jini mahaba sifa yake ya kwanza ni kupoteza hisia ima na mkeo au mumeo. Ukawa huna hisia ya aina yote, huhisi, hupati ladha ya tendo la ndoa, humtamani mwenzako ndani, unatamani aondoke. Akiondoka wewe ndio unatamani arudi, lakini akirudi humtamani tena. Jini mahaba ana sifa hii ya kuharibu hisia za tendo la ndoa. Kwa hivyo kama una tatizo hilo, njoo mpaka katika mti wa kifa uongo. Ukifika katika mti wa kifa uongo, weka nia zako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matatizo yako. Baada ya hapo, chuma mti wa kifa uongo, mwaga zile nafaka hapa katika chaka lake kama ni sadaka. Mti huo ukirudi nyumbani, kachukue tangawizi mbichi. Chukua tangawizi mbichi. Baada ya kuchukua tangawizi mbichi, weka majani haya ya kifa uongo mingi kiasi. Baada ya kuweka mingi kiasi, yachemshe, dawa hii ichemke sana. Baada ya kuchemka, tumia kikombe asubuhi, kikombe jioni kwa muda wa siku 7. Dawa hii unakunywa na kupaka katika mwili wako, basi kwa uwezo Allah tatizo hilo litakuondoka. Hiyo ni baadhi ya faida nyingine tunazozipata katika mti huu wa kifa uongo. Sasa tuende katika pigo kubwa ambalo hili watu wote wategesikio wasikilize. Mti wa kifa uongo ni kiboko ya nuksi. Mti wa kifa uongo ni kiboko ya mitihani. Mti wa kifa uongo ni kiboko ya wachawi wanaokuangalia usiku kucha, unaotembea wakakufuatilia usiendelee kimaisha. Mti wa kifa uongo ni kiboko ya kesi. Manake una kesi za mapenzi. Watu mti wa kifa uongo walikuwa kiutumia sana wazee wa zamani katika kesi za mapenzi. Manake mapenzi yamekufa baina ya mke na mume. Ni sawa sawa na kifa uongo umelala kwa muda kwamba mapenzi yamekufa, mapenzi hayo yamepotea. Kwa hivyo pale mti wa kifa uongo unapoinuka, ni sawa sawa na mapenzi yale ndani ya ndoa yanainuka. Vipi mti wa kifa uongo unaongeza mapenzi katika ndoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Tuangalie kwanza la kesi, nuksi na mikosi. Unasumbuliwa na kesi, nuksi, mikosi, mambo hayendi, njoo mpaka katika mti wa kifa uongo. Ukifika katika mti wa kifa uongo, uchume mti wa kifa uongo na mizizi yake. Kama unavyoona huu mti, sema kuwa makini, kwa sababu huu mti una miba. Kama unavyoiona miba yake ni midogo midogo, uchume mti wa kifa uongo na mizizi yake. Nenda na unyumbani uanike. Baada ya kuanika mti huu wa kifa uongo, utwange uwe unga. Chukua majani yake kidogo,
maua yake kidogo, mizizi yake kidogo, itwange pamoja iwe unga. Baada kuitwanga pamoja ukapata unga wake, ule unga wake uchukue nyumbani. Baada ya kuchukua nyumbani ule unga wake tumia, weka katika maji ya kukonga kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Maana yake chukua unga wa kifauongo kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, koga maji yake huku unafanya kari na nyiradi. Utaona maajabu yake, nyote yako itavungara. Utaona maajabu yake, mikosi itavokutoka. Utaona maajabu yake, jinsi watu watavokupenda. Utaona maajabu yake, jinsi watu watavokuthamini njiani. Hii ndio maajabu makubwa ya mti wa kifauongo. Lakini suala la mapenzi, kinachotumia katika kifauongo ni majani yake. Unakuja mpaka katika mti wa kifauongo kama hapa, ukifika unaliangalia jani ambalo halijalala bado. Kwa mfano, mimi nakuja naangalia jani hili hapa. Hili jani bado liko zima, halijafa bado, halijalala. Baada ya kuliangalia hili jani liko zima, mimi nalinuilia. Nalinuilia kwa nia gani? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe kifauongo, kama ulivyokuwa sasa hivi umenawiri, basi na mimi naona mapenzi kwenye ndoa yangu yamekufa. Kwa hivyo ikiwa nitakuua, basi na mapenzi yangu kwenye ndoa yangu Mwenyezi Mungu atajalia kweli atakufa kutokana na amefika mwisho. Lakini ikiwa utabaki kuwa hai, basi na mapenzi yangu Mwenyezi Mungu ayahuishe kwa uwezo wake na kwa baraka ya mti huu. Baada ya hapo, kabla hujaligusa, lichume. Ukilichuma linakufa moja kwa moja. Hapa lilipokufa hili haliwezi kunawiri tena. Toka nalo hili jani, nenda nalo nyumbani. Baada kuna nalo nyumbani, liweke mpaka liwe kavu. Likisha kuwa kavu, lisage liwe unga. Likisha kuwa unga, hili jani lisha kuwa unga, lichanganye na mafuta ambayo unapaka wewe na mumeo ndani mwenu kama mnapaka mafuta. Akija mume mwambie tu ni dawa hii, akija mke mwambie ni dawa tu ya kawaida, basi jani hili, kadri mafuta yale mtakokuwa mnapaka na mapenzi ndani ya nyumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu yatajaa. Lakini tuje upande wa pili, tumesema ni pigo la mchawi. Mchawi kimpiga kwa pigo la kifauongo, yeye mwenyewe anaisoma, atajua nini kilichomtoa kanga manyoya. Vipi utajitibu, utajiepusha na mchawi kupitia mti wa kifauongo? Njoo mpaka katika mti wa kifauongo wakati jua linazama, kama muda huu niliokuja mimi. Huu ni muda ambao jua linazama. Sasa hivi tukiangalia kwa saa zetu za Afrika Mashariki, sasa hivi ni saa 12 na dakika 37. Maana yake jua linazama tayari, magharibi inataka kuingia. Muda kama huu ukifika, basi njoo moja kwa moja katika mti wa kifauongo, halafu nuilia yule mchawi wako anaokusumbua nyumbani, kwamba hulali kwa amani. Huna amani na familia, huna amani na watoto ndani. Kila unachokifanya mchawi anakufanyia ubaya, anakutesa katika familia. Njoo baada ya kunuilia kwa Mwenyezi Mungu, chuma matawi ya kifauongo matawi 7. Kwa mfano, hili hapa na yakamata taratibu kwa sababu yana miba. Kwa mfano, hili ni tawi moja. Kata tawi hili, kata tawi la pili, kata tawi la tatu, kata tawi la nne. Uwe taratibu kwa sababu yana miba. Nafikiri mnaona miba yake hii. Tena miba yake ni midogo lakini mikali sana. Miba ya kifauongo ni midogo lakini mikali sana. Kata matawi 7. Kata matawi 7 kama haya. Matawi 7 ya kifauongo rudi nayo nyumbani. Baada kurudi nayo nyumbani, nenda kayalaze katika jiko la kuni. Usiwashe jiko, yaweke tu pale juu kwenye jiko la kuni. Asubuhi yachukue, ukesha yachukua yaweke ndani kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 yachome katika jiko kwa nia, yani unafukiza ndani ya nyumba yako. Yafukize kwa nia kwamba unafukiza, kama ndani ya nyumba mna mchawi anakusumbua, mna jini mbaya, mna wachawi wanakuandama, kila unachokiona, wallahi wabillahi watallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna mchawi anaingia katika nyumba hiyo ataisoma. Ataingia na utamsikia sana kuhoa kwa moshi ule wa kifauongo. Hapo kimelala siku moja kwa jiko la kuni, siku 7 kimelala ndani, siku ya 8 kimechomwa. Lakini vile vile kama kuna majini wabaya, utahisi vitu vyenye kutoka na nyumba hiyo itakuwa na amani na watu watalala kwa amani. Hii ndio baadhi ya faida ya mti wa kifauongo. Inshallah usiache kufuatilia channel yako ya Dashif TV, lakini tunakumbushana kitu ambacho kwa vipindi kama viwili au vitatu hatujakumbushana, kuichangia Dashif TV. Lakini vile vile bado tunaendelea na michango yetu ya misahafu, kwenye uwezo wa kuweza kuchangia misahafu 100, 200, 1000, 5000, 10000.
tunapokea bado sadaka za misahafu kwa ajili ya kuwasambazia wenzetu ambao wapo katika hali duni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, waweze kukipata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukidurusu. Hii ni sadakatul jariya, mimi ninayepeleka na wewe unayetoa. Kwa hivyo manake, toa msahafu ujiwekee sadakatul jariya hapa duniani na kesho akhera unapokwenda. Tunahitaji misahafu 1030. Mpaka sasa hivi tuna misahafu ndo kwanza 4000 kwenda 5000. Bado tunahitaji misahafu 25000. Usiache kutoa kadri Mwenyezi Mungu alichokujalia, nawe utapata fungu lako hapa duniani na kesho akhera. Hakuna aliyetoa akafilisika. Mimi daiman nipo katika kutoa ilmu ili wewe upate tiba, na Mwenyezi Mungu ananiingizia riziki yangu bila mwenyewe kujua, kutokana na ilmu niliyojitolea kama ni sadaka kuwafundisha watu ili waweze kupata tiba za mtume na tiba za wazazi wetu zilizokuwa sahihi bila ya ushirikina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.